tunaendelea naasema na citizen ni furaha sana kuweza kuona watu ambao wanabaki kuwa wazazi na kukushika mkono na ndio bunge la wazalendo wanafanya kwa sababu ya kupenda taifa wanafanya kwa sababu ya kujali kesho na kesho kutwa sio ya wao tu peke yao lakini ya wale ambao wanatangamana nao ndipo leo hii nataka waeze kutusaidia potadhini tu yakina kimtazamo wao wapi tunateleza wapi tunaweza kupiga msasa angalau ajira iweze kupatikana tumekuwa na, na muda wakati wa nyuma na mwenyekiti wa kamati ya leba ya bunge bwana ali warilo na nini kilifanya hapa nikamtafuta bunge Ni kauli ambayo aliweza kutupa tukiwa naye katika majengo ya bunge mimi na mwenzangu Francis Gashuri Stephen Letona Lulu Hassan tuweza kusikia lilivyokuwa alafu baadaye nitaanza na bunge la Wazalendo eh, kwanza nakubaliana na wewe kabisa Rashid Uh, ripoti ya ilo ya eh, elfubili km imetoa wazi kwamba watu milioni mia moja mbili kwa uchache asilimia tano nukta sita duniani hawana kazi sasa utakapoangalia mataifa tofauti tofauti marekani wako kama asilimia tatu nukta sita uingereza asilimia tatu nukta nne eh, ujerumani asilimia tatu nukta moja sasa ukiangalia hapa nyumbani kenya ni asilimia km 8n nkt uh, mbali na hii kiwango cha juu kabisa duniani mbali na haya kila mwaka taasisi vyo vikuu taasisi ya kifundi wanawaachilia kwa soko tena uh, zaidi ya milioni mmoja sasa tayari kenya inacha, ina, ina, ina matatizo makubwa ya ukosaji wa uajiri alafu sasa unakwenda kwa shirika kubwakubwa ambaye mwisho wa mwaka wanatangaza faida kubwa kabisa shirika hizi ndio huachisha kazi wafanya kazi tena majuzi kama kamati tumelijadili haya mambo tunataka kuita wizara husika na washikadau katika hii sekta FKE na tukae pamoja tupate mwafaka wa pamoja maanake hatutaki kutumia sheria peke yake ni muhimu tupate mwafaka washikadau wote E, e, shirika kama kotu fke wizara bunge ije pamoja ni hatua gani ambayo tutachukua dhidi ya watu wanayewachilisha watu Kazi. Nama, hiyo ndio nitakwenda moja kwa moja bwana charles ambaye ni mwenyekiti na fikiri umeweza kuangalia kauli ni tathmini yake tu baada ya ripoti ambapo wao hawapo katika wizara ya leba lakini wamezungumza na wakenya na, na wakapata maoni tofauti ripoti yao ndio hii hapa ambayo nimeshikilia katika mkono huu Uh, mapendekezo tofauti tofauti lakini ukweli anakiri menyekitaafetatukzpata nafasi za kazi ama tukalinda zile kazi zilizopo kwanza nashukuru sana kwa mwaliko huu na tena ningependa kueleza kwa wakenya kwamba imefika wakati sasa sisi kama wakenya tusiangalie macho ya viongozi tujifikirie sisi wenyewe kama maskini kama wale ambao wamekosa hiyo ajira ya kwanza msingi ya nchi haiwezi simama bila e, kilimo kilimo ndio msingi ambao italeta ajira kwa wingi alafu tukuja tuangalie kwamba masuala ya, ya ya viwanda manake hawa wenye kuweka hizi viwanda wamepewa nafasi gani kuna wawekezaji wanataka kuja kenya lakini shida yetu na nitumependa sana mbunge angekuwa hapa kama mimi niko ningemwelezea kinagaubaga maanake tatizo ambalo tunapata ni kwamba washika dawa ambao wanafaa kufungua milango ili wale wawekezaji we, wa viwanda waingie ndio wanatusumbua hapa Kenya. Na ni wenzetu. unapatia mtu kazi yeye yeah, ana kazi yake lakini bado amefungua mdomo ya mlungilo. Na hiyo mdomo ya a ndio imefanya sisi hatupati ajira. Na kwa vijana wetu ambao wanatoka kila mwaka kwa vyo vikuu na hata darasa la8

nam bila shaka ni uh, mwenyekiti charles tabu akiwa anaeleza kuhusiana na uh, kauli yake ya kuhusiana na tuiboreshe zaidi na tuweze kuimarisha maswala ya kilimo alafu akisema kwamba mlungula ndio ambao unaleta tatizo sana unapokuwa uh, unaombwa kwa kila sehemu n maoni yako uh, uh, mzee wangu unaafiki ni tofauti jitambulishe na cheo chako utoe maoni yako mimi kwa majina naitwa edward rioba katibu mkuu wa bunge kenya anayeongea mwenyekiti wangu hajakosea sana yuko sawa nachotaka kusema ni hivi unajua mtu anapoamua kuwa kiongozi ina maana ana maono anataka kuwafanyia wananchi nini mikakati aliyoipangilia ni ipi ili aweze kufaulu kuwatafutia eh, wananchi wake au nchi kwa ujumla kazi kuwa, kupata ajira zinapatikana vipi shida tulionayo viongozi wetu wanakwenda mamlakani wakishafika kule wao wanajijali kuliko wale waliowachagua kwa sababu wanajua waliwanunua hiyo ni moja pili sisi kama nchi hatujawa na mipangilio mahususi ya watoto wetu wanaomaliza shule kesho na kesho kutwa wanajiajiri vipi tunawapa misingi ya kuajiriwa si kujiajiri na ndio maana unaona kama taifa tuna feli jambo jingine ambalo mimi linanisikitisha sana katika nchi hii ya kenya leo mtu anataka kufungua kiwanda au kampuni kunakuwa na urasimu mwingi kufikia mpaka afikie hatua hiyo anataka kufungua kiwanda hicho hawafanyi uwepesi wa kuweza kufungua hivi ili aweze kuajili vilevile sisi si wazarendo wa nchi hii leo unamkuta mtu ni mkurugenzi wa kampuni fulani kampuni inafanya vizuri siku akistafu kampuni hii imekufa pesa alipeleka wapi ina maana alikuwa ni pesa zake anatumia kama mtaji wake au alikuwa ni mtaji wa umma tarudi nyuma bwana edward rioba katika ki, ki, uh, kipengee cha kwanza ambacho naweza kukizungumzia katika hoja zako kusema kwamba kiongozi anabadilika maana apokuwa anaingia madarakani angalii namna ya kuweza kubuni nafasi za kazi kwa sababu alinunua lakini najua katika falsafa ya mnunua anayenunua anaenunuliwa pia tujiulize sisi hapa ikiwa tatizo letu ni kwamba tumekuwa hatufanyiwi maendeleo kwa sababu tunanunuliwa tumekubali kunuliwa miaka miaka? nchi imejengwa kwa system hiyo sisi kama wapiga wa kura tumejenga tume, tume system hiyo kwamba nisipomwomba kitu huyu kwa kipindi hichi ina maana atakapokwenda hata nisaidia na ndio maana tunashindwa kuwawajibisha watu hawa mfano mzuri hebu tuchukulia kwa mfano pumwani pale pumwani pumwani kuna jengo liko kando nimekuja nairobi mwaka tatu lile jengo liko vilevile vile mpaka leo dada zetu wanataka kujifungua wake zetu wanataka kujifungua sehemu za kujifungulia hakuna na jengo lipo lilitumika pesa za mwananchi ambapo wangejenga jengo lile ambalo lingeajiri watu wengi na lingeweza kuwafanyia kazi sisi tunakubali tunaangalia mambo ya na yanaendelea kuwepo kwa sababu ya tamaa zetu za shiini mia tu wala si pesa nyingi namtuendelee tutarudi kwa kaule, kuchukua maoni ametoa kauli nzito anasema tamaa ana ubinafsi sio tu kwa kiongozi atakua yule mpiga kura umeweza kuchangia hali ngumu ya kukosekana kwa ajira Aa, hapa kumetolewa takwimu kwamba nchi ambayo tunakimbilia sana nchi ya saudia ina watu kutoka wa mataifa mengine milioni kumi na moja lakini wakenya waliosaudia wa kwa takwimu mime kutolewa na kamati hii ya leba ya bunge ni kwamba ni watu t5 hii inachangiwa na nini kukurahisisha kwamba kuna ushindani mwingi wa kikazi hapa nchini kenya hivyo basi watu ama wanakimbilia wana, wana, wana mataifa nje kuweza kutafuta ajira na kama kamati inavyopendekeza tujaribu kuweza kuwekeza nje zaidi tuende kule manake hapa ndani hatutaweza kwa idadi ya wa, wakenya wengi ambao imekosa ajira maoni yako yeah, ni hap asante sana mimi kwa majina naitwa kizito umma kama spika wa bunge wazalendok okay. nimekusikiza vile wanavyosema unajua kenya vile tume, wenzangu wamesema kenya wakati tunamaliza kupiga kura inakwanga tumemalizana na hawa watu tuende tukae tufikirie mambo ingine Na tunapi, wengine huwa wanapiga kura wakufikiria hawa viongozi ndio planners wa kesho ama siku zingine kwenda nje kufanya kazi hiyo hairidhishi hapa nyumbani ndiyo nyumba ambayo inatakikana uijenge tuko wengi bwana tuko wengi, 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 na kila siku watu swengi inatakikana tufanye kwa sababu wengi tukiwa nayo na tumepanga mipangilio kama hizi kampuni ambayo zinayoanguka watu ambayo walikuwa na ujuzi kwa hiyo kazi wanaenda nje kufanya kule nje hiyo ndio tatizo ambayo tunayovunja mikakati yetu ili tuweke tujue tu mtu akifanya kazi akienda nje bas na tumeona kule nje watu wakiteseka wa, kwa kuhulumiwa kwa sababu wanafanya inje, Kampuni kama hizi mumiazi ambaye zilianguka zilikuwa zimeajiri si watu kiwango kubwa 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 sana hawa watu ambaye sasa ndio labda wanataka kwenda kufanya nje kazi ili walipe pesa kidogo tu ili waweze ku tumeona watu wakipanda ndege hata wana, wanaanguka katika nchi zingine wanakufia huko kwa sababu hatujui kwa nini alipanda hiyo ndege mpangilio ya kazi katika nchi zote sirikali huangalia viwanda zao na body zao ili waweke mikakati kampuni ya anguka na minister for labor ananyamaza tu anajua watu wanaenda nyumbani kwa nini hajaenda akasema ni nini inasababisha kuna, kuna, kuna kile chama cha, cha waajiri nchini Ndiyo. na kuna ule mwamvuli wetu wa wakoto kwa, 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 kwa tathmini iliyotolewa hapa ni kwamba zile kampuni ambazo zime, zimelemewa ama hmm. zinafuta wafanyikazi wengi ndizo kampuni ambazo zinatengeza faida nyingi Ndiyo. je hapa utamlaumu nani kabu kuwa ama unatengeza faida alafu kesho nakwenda kupunguza watu kwa idadi kubwa zaidi wakulaumiwa ni ukipitisha kipasa sauti kidogo kwa uh, ama ungependa kulichangia kwa kifupi kabla okay, okay, kidogo <laughs> kulaumu hapo unajua wale ambao wanayopata pesa huwa kama mwenzangu aliosema hapa au huwa wanataka mlungula wa kando au huwa wanaenda huko hawataki kuangalia mambo ya wafanyakazi mkubwa akikuja wa serikali anapewa zake anaenda zake ndio naona makampuni hizo tena wanakuja kuamua tutaenda kwa sababu sasa imezidi badala watu waajiriwe kazi we unaenda kuomba mulungula. sasa mulungula itasaidia nini unaona hizo ndio mambo ambayo laumu serikali haitaki kukaa na hawa watu ambie no Wellfare ni hii sheria ni hii wache watu wafanye kazi kwa yes. sekunde kadhaana mapumzikoni ndugu yangujitambulishi uweza kutuambia wa, kwa kauli za mwenyekiti za, naibu za, za mwenyekiti na, mwenye na spika wa bunge la wazalendo wanaotishia kidole cha lawama kwa, kwa serikali la, lakini kimtazamo wako sisi pia tuna mchango wa kulaumiwa ama ni serikali pekee eh, eh, kwa kwa na Kitu ningesema ni kwamba ni ukweli watu wengi hapa kulaumiwa hata sisi wakenya kwa ujumla tunaweza kalaumiwa kwa nini tulaumia sisi wakenya kwa sababu tulienda shule kwanza mara ya kwanza tulisahau ile kitu ambayo tulikuwa tumefunzwa mimi nakumbuka vililikuwa nasari tuliambiwa kwamba tulikuwa tunaimba kila siku wimbo tukiimba wimbo tunasema kwamba eh, kila mwanamwema huwa na heshima kwa baba na mama huwa mm -hmm. na heshima ukiwa na jirani yako umpende hasa ile maadili mema ya kwenda shule ilikwisha

hata hii serikali pia inaeza kalomia kwa njia fulani because angalia hasa vizuri sana kuna vijana kule hivyo nje wako na talent talanta mingi sana hata kazi wanaweza ka hizo county zime kuna baadhi ya county zimeweza kutengeza zimeweza kujenga sehemu ambapo watu wanakwenda kuweza kuonesha vipaji vyao kuna baadhi ya county kuwapa watu tarakilishi kuweza kutafuta ajira kwa hiyo inamaanisha badala ya kulaumu serikali kuu tukijaribu kwa kiasi fulani katika kaunti tunaweza kupiga hatua

Uh, uh, shahiri ambalo kwa kweli kwa msingi, lina uzito ikuwa watu wanafundishwa katika shule ya msingi ilikuwa linamtayarisha mwanafunzi uh, namna ya kuishi na wenzake katika jamii ni jambo la maana sana ntarudi baada ya muda usiokwa mrefu